Nikaenda Mwiki kuendea Minji. Kurudi zile vitu alibeba ameweka kwa gari yake zimeenda kwa ile nyumba. Kwa ile nyumba. Kumbe alikuwa ametafutiwa bibi na mamake. Na hakuambi? Nani ambi? Hello there, my name is Yvonne Kawira and welcome to today's episode of Tuko Talks. Now, have you ever been married to a family where the husband shares all your nitty-gritty secrets with his mom? Well, this is a story of such an incident. And this happened over and over again until my guest decided this is it. And so she's here to share with us her story of how she lost everything and now she's ready to start afresh with her 3 children. Karibu sana Winnie. Asante. Tuambie Winnie ni nani, mama watoto wangapi, ametoka wapi? Naitwa Winnie Mangangi. Niko na watoto 3 vijana na nimetoka Kitui. Life Kitui ilikuwa vipi hapo mbeleni? Si mbaya na sio mzuri vile. What happened? Okay, niliingia kwa ndoa nikiwa shule bado. Nilianza nikiwa mdogo class 7. Nikapata mimba, nikatoka, huyo kijana akanitorosha shule, tukaanza kuishi na yeye. Nikapata mtoto wa kwanza, tukakaa 2011 nikapata mwingine. Nikakaa tena nikapata mwingine wa 3. All this time ndoa ilikuwa tu poa, hakukuwa na challenges. Ilikuwa nzuri. Ilikuwa mbaya, but sasa wakati nimezaa huyu mwingine wa 3 akiwa na 4 months ndo maisha ilibadilika. Nini ilifanyika? Okay, nilikuwa nafanya kazi. Napeleka mtoto daycare, nafanya kazi ya kuchukua karatasi napeleka kwa kampuni DHL. Haya. Nikipata pesa wakati nilikuwa mdogo. Nikipata pesa zangu, yani nikisanya kazi, zenda anapeleka. Akinipelekea cheki natoka na jina yake. Ikitoka na jina yake si pesa obvious, sasa si niko kwa marriage na ninaamini tu ni bwanangu. Si tuko na watoto 3, mimi nilikuwa tu namwamini. Tukakuja tukakaa hivyo, but tukienda ushago vitu zinabadilika. Hatukai naye, hatutalala naye nyumba moja. Mimi talala na watoto, yeye atalala sitting room kwa mamake. Asubuhi kukikucha hivi inakuwa kelele kwangu. Nani anakupigia kelele? Mama inelo. Ananikelelesha, saa zingine anasema mimi ni kichwa ngumu. Sasa mamake alikuwa anaongea Kikuyu. Mimi sikuwa nasikia hiyo lugha. Kabisa sikuwa najua na naelewa. So inabidi tu aongee Kiswahili, na ile kuongea Kiswahili atakuwa amekasirika. Anasema mimi ni kichwa ngumu. Tukirudi Nairobi maisha inakuwa sawa. But kama akiuko nje akifanya kazi zake akiongea na mamake John akikuja anakuja kama amebadilika. Amejam. Nimeshinda kazi, yeye ameshinda kazi, tumekutana jioni. Na hiyo jioni sijamkosea juu hatujashinda na yeye. Lakini mpaka vita analeta vita. Ananitafuta tu na kitu kidogo. Anaambia hata mamangu tu aliniambia wewe siwezi kaa na wewe, siwezi fanya, na umeshinda kazi. Tukakaa hivyo 2017. Tukakuja ilikuwa December. Akaniambia tunaenda nyumbani. Nikamwambia mimi kwenu siendi. Kwa nini? Nikamwambia afadhali nikulie wapi? Huku Nairobi. Alafu ilikuwa Christmas 23rd. Akaniambia 24th tunaamkia kwenda nyumbani. Nikamwambia mimi siendi. Alafu hiyo 26 kazi itakuwa. Mimi nitakula 25th na watoto, alafu 26 niamkie kazi. Supermarket kuchukua. Nilikuwa napewa hiyo siku wakichukua hiyo wakitoanisha hizo karatasi zao kama leo nachukua by jioni. Unaona? Na niko peke yangu. So lazima singeenda mahali. Yeye akakasirikanga. Venye alikasirikanga akachukua watoto yeye akaenda. Mimi nikabaki. Wakaenda 24 jioni. 25th saa 8 akarudi Nairobi. Vile alirudi alikujanga hata kuniulizanga kitu imagine. Mimi nilishtukianga kofi. Nikapasuka. Damu ikaanza kutoka. Akarudi akanipiga nini kwa mapaja teke. Nikamuuliza ni nini mbaya na wewe? Si tukaanza kupigana. Tukapigana kwa nyumba, tukavunja vitu.
Nikatoka hapo nikaenda polisi. Nikaita polisi, wakakuja wakamshika. Vile walimshikanga mama yake akakuja. Haya, vile alikuja akakuja mama yake, sister yake na brother yake. Wakakuja wakaniuliza kwa nini nimepeleka mtoto wao polisi. Ni nini nilimkosea. Hiyo yenye atungeongea, singepiga simu ama nipande gari niende nyumbani tuongelele huko. Nikamwambia nyumbani ni mbali. Na saa hii mahali tumefika, wewe hata nifanye nini kwa nyumba nikikwambia wewe uaminingi. Unaonanga tu kila saa zote mimi ndio nakosa. Mtoto wako hakuna kitu anakosanga. Kwa hivyo mimi nimeamua hivi, tuacha tumalizanie nini hapa. Alikuanga na pesa zangu, kuna mzigo tulikuwa tumeweka kwa kampuni, ikatoa 70,000. Nikamwambia kitu yenye iko, nataka unipe watoto na hiyo pesa yangu, niende nianzishe nini maisha. Akaniuliza ukipewa hiyo utakuwa umeridhika? Nikamwambia nitakuwa nimeridhika. Mimi hakuna kitu kingine nataka. Akaniambia ni sawa, acha tutaongea. Haya, si wakaingia huko ndani. Venye waliingia mimi hata sijui story iligeuka aje. Ikabidi mimi eti nikaekelewa mimi ndio niko na makosa. Wakiingia ndani unaingia yeye na mamake. Wanaingia ni mama yake na brother yake. Na brother yake ako na pesa. Sijui venye waliingia huko ndani walienda kusema nini. So vile mimi niliitwa huko ndani nikaulizwa uko na miaka mingapi. Nikawaambia niko na 23. Na hii pesa ni kazi gani unafanya? Nikamueleza. Na mbona hazikuingia kwa akaunti yako kama mama yako achukua brother yako, kwa nini unaamini huyu? Tukapelekana hivyo. Mimi nikashindwa. Wakasema sina hiyo pesa. Haya, huyu kijana akaachiliwa, tukarudi kwa nyumba. Vile tulirudi kwa nyumba, akaniambia Winnie, hakuna haja hii maisha tukae hivyo. Mimi nitabadilisha na ubandilisha. Nikamuuliza mimi na nini nimekosa? Kama ni kazi zangu kibarua ilikuwa inafanywa Wednesday, kila Wednesday. Watu wao wako shule, huyu mwingine ako daycare. Kazi zangu natoka saa 4 asubuhi, narudi by saa 1 niko kwa nyumba. Na watoto wamekula, wamefanya homework, kila kitu iko sawa. Ni makosa gani mimi nilikukosea? Haya tena ingine nikikosa unafaa unikalishe chini. Sisi tunapigia mamako simu. Pia mimi niko na mama na mamangu sasa hizi nitengenezea maisha. Mbona unaambia kila kitu ni kitu kifanya nini unaambia mamako? Akasema yeye lazima aambie mama yake. Nikamwambia ni sawa. Tukamaliza wiki 2 Nairobi. Tukaenda nyumbani. Kwao sasa. Kwao. Vile tulienda nyumbani, tulikuwa tumenunua shamba 2016 mwezi wa 3. Tulikuwa tumenunua plot pale Junja. Title iko na mama yake. Na hii pesa mlichanganya nyinyi wawili na yeye? Tulichanga pale kwa kampuni, pesa iko. Na mimi sikuwa na ID na nilikuwa nimebebewa akili hiyo wakati. What? Huyo mwanaume alikuwa amenibebea akili na nilikuwa mimi nampenda. Juu nilikuwa najua ni kwangu, natengeneza kwangu. Haya, si mamake nikamwambia tukaenda venye tulienda nyumbani akaambia mamake akaniuliza Winnie saa hii ukinunuliwa shamba Ukambani na ujengewe nyumba 2 utaishi? Nikamwambia mimi nitaishi. Akaniambia ni sawa. Tafuta shamba. Nikamwambia ni sawa. Haya jioni tukiendea ng'ombe dhara. Nikauliza kijana yake mbona mamako aliniuliza hivi na hivi? Akaniambia hapana. Unajua mamangu ananiambia saa hii hataki Mkamba. Anataka Mkikuyu. Look, wewe ndio umeolewa na huyu kijana. Na kijana tukishikana na yeye alikuanga anafanya squad. Anapewa gari anaenda anasimama kwa kiwanja ndo apewe gari. Hizi za mchanga aende squad. Hii ingine hii faida ndio tukuja mpaka tununue gari nimefanya nikiwa kazi ya karatasi nilianza nikiwa na 22. Nikafanya hiyo mpaka tukapata pesa ya kwanza nikapata 52,000. Sikulala kwa nyumba juu mimi sikuamini kama hiyo ni yangu. Nilikuwa nimesweat. Tukafanya tukaweka by the way time alikuwa mzuri. Tukaweka pesa mpaka ikafika milioni ngapi? Milioni 8. What? 6.8 juu 8.6. Hiyo gari tuliendea hiyo. Tukaendea gari Mombasa Road. Tulikuwa marafiki, tulikuwa na urafiki mpaka mamake akafurahia. Sasa vile tumenunua gari, tumenunua shamba, hatukuwa tumejenga, tumenunua gari. Gari akaniambia juu tumepata gari,
wacha tujenge wapi, wacha tujenge pale ndo tutoke huko kwa rendo, twende wapi, twende pale. Wakati nilikuwa nakaa double room. Haya, si nikamwambia ni sawa. Mimi nikatia bidii. Sasa hiyo nazunguka Nairobi, natembea kutembea. Haya, si nikaenda nikakuja, tukajenga pale 4 bedroom. Wakati tumemaliza 2018, tulikuwa tuingie December. Kisirani kaingia. Mamake alikujanga kwangu kitu ilikuanga saa 11. Amebeba kanyungu. Kuna tule tunyungu zile za ushago. Alikuwa amebeba kanaambia hii chemushianga mzee nayo ndoma. Nikamwambia ni sawa. So si ile harakati nyumba unajua ni ndogo. Mtoto alipita na ile kanyungu, sikakavunjika. Ikakuwa sasa maneno. Huyo mama aliongea, hakuna jina yenye sikuitwa. Sasa tukaongea, akaambia kijana yake hata huyu huko aendi kuingia. Huyu sitaki mkamba ni mchawi na siwezi taka mchawi kwangu. Nikanyamazia, nikaona hapana, huyu mama amekuja sana. Si nikaenda nikamuuliza, unajua mimi nimevumilia mingi juu umenifanya mambo mingi mpaka nimechoka. Hii ni Nairobi, tunakaa nyumba za kurent. Kijana wako anaweza lipa ama mimi nilipe. Sawa? Umetoka usimeacha kwako umekuja hapa, unafaa ukiingia nyumbani unaingia na heshima. Mbona unaniongelesha hivyo? Haya, hiyo miaka yote yenye nimekaa na kijana yako, mbona hujawahi sema niko na uchawi? Ni nini nilikufanyia ndio useme mimi ni mchawi? Tukaongea nikamwambia kijana yake akaniambia aje wewe wachana na mama. Si unamuelewa tu amezeeka, nikamwambia hapa hakuna uzee. Hii ni kama kuna maneno mnanichimba. Akasema ni sawa. Haya, kwa kiti tulikuwa tumekata hapa nyuma. Tulikuwa tumekata tukaweka 90,000. Akaenda akakata hiyo kiti hapo, akachukua pesa akapea mamake, akamwambia tutaonana. Akamteremsha kwa stairs, wakaenda. Vile walienda, mimi nikaenda polisi. Nikalala nikilia. Asubuhi nikarauka nikaenda polisi. Nini tena mkamba? Nikawaambia pesa mzee amechukua, sina pesa hata ya kuchukua nini mzigo. Si akaitwa. Vile aliitwa akasema ndio pesa hakuna. Haya, nikapigia sister yake. Akaniambia Winnie, mimi najua mamangu. Na hapo kama unataka kukaa kwa hiyo mboma lazima ukaze kamba. Nikamwambia mimi sitakaza kamba juu nimechoka. Mwambie tu muongeleshe tu juu si ni mama. Na pengine kijana yake anaweza kaa kama hajampea sukari. Mwambie tu hata kwa hiyo pesa tu yenye alienda nayo atoe 15,000 tu anipatie nipate ya nini transport at least. Akaniambia ni sawa, atamuongelesha. Mimi hiyo usiku siku lalanga. Ile matusi, yani unapigiwa simu tu unashika unatusiwa. Nani anakupigia? Si huyo mama. Anakutusi. Mimi nikaachana na yeye. Hiyo laini nikaachana nayo nikachukua laini nyingine. Sasa ndio kijana yake nikamwambia, tulikuwa tumenunua vitu za kuingiza kwa hiyo nyumba. Nikamwambia hizi vitu hakuna haja tupeleke kwa hiyo nyumba. Acha tu tusipige bei juu mimi sina pesa sahi. Na wewe unasema huna pesa. Tupige bei nipate nini, nipate pesa. Hiyo tuliongea nayo tukasikizana. Si akanituma Minji. Mweki. Nikaenda Mweki kuendea Minji. Kurudi zile vitu alibeba ameweka kwa gari yake zimeenda kwa ile nyumba. Kwa ile nyumba. Kumbe alikuwa ametafutitiwa bibi na mamake. Na hakuambi? Nani ambi? Mimi venye aliniambia, nikampigia simu, hashiki, tukamaliza wiki 2 ndo akanipigia akaniambia fanya hivi, mimi niliondoka kwa jipange na maisha yako. After how many years of kukaa pamoja kwa mara? 8 years. 8 years. Na watoto 3. Na watoto 3. Nikampigia nikamwambia kitu utafanya kwa hiyo nyumba kuna pesa yangu iko hapo. Kwa gari kuna pesa yangu iko hapo pia. Na uwezi niacha hivyo. Nyumba next month sijui nitalipa nini na kiwanja sijalipa. Akaniambia utajipanga kama mwanamke. Mpaka nilipiganga nduru, watu walisikia huko chini. Juu sina hiyo, ni kama yani umevunjwa kila mahali. Mimi nikakaa. Vile nimekaa hivyo nikakuja nikaenda nikaeleza mama mwingine ndio akanipea 60,000.
Nikapeleka karatasi zingine nilikuwa nazo tu kidogo, zikaenda zikanitolea 40. Si ndio nikafungua salon. Sasa nimeendelea na salon. Corona imekuja imeingia. Maisha ikaharibika. Juu ni wewe mama, ni wewe baba. Kila iko hapo, kila kitu ni wewe. Nikasukuma 2020, 2021, 2022, mimi nikakuja nikalemewa mwezi wa 10. Mwenye nyumba akaniambia nikuje nitoe tu vitu zangu. Nikatoa nikapeleka kwa nyumba. Vile nilipeleka kwa nyumba, sasa ikakuwa tu napigiwa simu tu na customer zangu naenda nawafanyia kwa nyumba. Hivyo na hiyo tu unaweza itwa na customer mmoja, na unajua customer mmoja unaenda ufanyie 400 ama 300 na fare. Sasa unapata hakuna kitu, uko na watoto. Wewe pia uko hapo nyumba ya mwenyewe. Maisha imekuwa ngumu. Kwa hiyo marriage kuna drama zingine ulikuwa umeniambia zilifanya? Kuna drama. Kwa ndoa kuna drama. Hebu tuambie vitu zingine ulifanya kwa hiyo. Kwa hiyo ndoa. Wewe tukienda huko. Kijana alikuwa analala kwa mama yake. Na anakuambia kwa nini analala kando na wewe? Si nikimuuliza ananiambia lazima alale na mama, alale huko kwa mama yake. Mama yake nikakuja akanipatanga siku nyingine nikimuuliza kwani mbona tukiwa Nairobi kwangi na hii tabia? Tukikuja huko ndo unakuanga na hii tabia. Mama yake ndo akasema eti wewe unanga sijui ni nguvu za kitandani. Aliniambianga hivyo hadi nikainua mdomo ni mjibu. Hii story inatoka kwa mamake. Kwa mama yake. Mama yake mzazi. Your mother in law. Akiwa ametoa wapi? Ni story wana discuss na kijana yake. Hata ndio sijui. Nikamwambia ni sawa. Aya nikimwambia twende kwetu hataki twende kwetu. Story na kwetu hataki analenga. Ni ile tu anaongea kwa simu na M-Pesa. Hataki kujulikana. Wakati uliintroduciwa kwa mara ya kwanza kwa wazazi wa huyu kijana, walikutreat aje? Hako ni vibaya juu nilikaa huko siku 2 tukarudi Nairobi. Hiyo ingine tumekuwa tu tunaenda kila weekend. Saturday tunaenda jioni, Sunday jioni tunarudi. Unaona hapo utakaa naye. Lakini wakati nimepata mtoto wa 3 ndio hapo niliona kweli hii ndio kuolewa. Unapelekwa nyumbani unamaliza mwezi mzima, tanki ya maji nafungwa uende maji mtoni. Urudi upewe panga. Mimi kwetu sijawahi kata ya ng'ombe nyazi. Unapewa hiyo panga uende ukatie ng'ombe 3 nyazi na mbuzi. Na urudi ukuje upikie watu 10, familia ya watu 10 na kwenu hujawahi pika hiyo. Na ukiongea unatusiwa ile yenye hakuna. Haya, kama ni chai wao wanakunywa maziwa, watoto wako wanapewa chai ya nini? Chai yenye imewekwa ina maziwa mingi. Sijui kama unanipata. Ile tu na imewekwa majani kweli kweli. Nyinyi ni wakamba tu kunyweni. Hivyo ndivyo walikuwa wanaambiwa. Haya, ukipika kama mmepika nyama, unapika nyama na mboga, mtapata mboga na watoto wako. Wao wakule nyama. Ukitaka sana uende uambue ende ukamue mkunywe maziwa. Ukambani hakunanga hizo. So msizoea. Haya, ukitumiwa pesa anakuitisha hiyo simu, yeye ndiye anaenda kutoa pesa. So ni mzee wako anakutumia. Hakuna siku nimeingia kwa hiyo mboma, nikatoka nikaenda kwa duka. Nilikuanga naingia na nitatoka hapo tena nikirudi Nairobi. Ni yeye kusema. Yeye ndiye kila kitu. Na ukavumilia for 8 good years. Nimevumilia juu kwetu singerudi, si nilitoka shule. Nikatafutwa nimejificha, nikaambiwa nitatunzwa na ulimwengu. Hivyo ndivyo mamangu aliniambia na babangu. Uko na message gani kwa watu wenu ambao sasa walikuachilia dunia ikufunze? Mimi naweza sema I wish I knew. Venye walikuwa tu wananiambia ningesikiza maneno yao. Sasa singekuwa hapa mahali niko. Sasa hizi ukipatana na baba ya watoto wako hata kwa barabara pale, siwezi muongelesha. Napitana tu na yeye kama mpita njia. Juu aliniwachilia na mimi tu namwacha. Sina kama yeye aliona sina dhamana kwake. Na akaona tu acha ashike maneno ya mamake. Si hata mimi tu nikae tu. Acha nikae tu na Mungu. Aliniacha tu na Mungu na ninakaa tu na Mungu. Sasa hizi ni challenges gani unapitia? Kwa sababu umeniambia after maisha imeharibika, umepata madeni mingi, umepata vitu vyako zimefungiwa na agent.
Challenge gani ambazo saizi zinakukwaza kabisa, una feel kama umeshinda? Kitu yenye inanikula kichwa, sina makao. Sina kazi. Na mimi ndio tegemeo kwa watoto wangu. Hiyo kitu hata nikikumbuka sana nasikia vibaya. I'm so sorry. Sina rafiki. Niko tu. Ungetaka tupigie mwanaume simu? Sitaki mambo yake, huko nilitokanga kabisa na roho moja. Sitaki. Sitaki mambo yake. Sitaki. Mambo ya familia sitaki kabisa. Nini nafanya useme hivyo? Kuna kitu ilinifanyikia na sitaki. Na siwezi taka tena nirudi hapo. Mimi ni mtoto mdogo. Na siwezi taka. Niko na watoto wananitegemea. Sorry, take your time. Take your time kwanza. Tuendelea. Pole. Sorry. Saizi mwenye anakuangalia na angependa kukusupport, unaweza sema unataka kusaidiwa, uanzie wapi? Mimi ningepata kazi, ningefurahia. Kazi aina gani? Ningepata tu capital niingie tu yangu. Juu mimi nimezoea biashara, sijazoea kuandikwa. Hiyo naweza manage. Ama tu salon, hizo mbili. Okay. Utakubali kushare namba yako ya simu ili mtu akitaka kukupata aweze kukupigia kwa hiyo simu? 0746 14 38 16. Itakuja jina gani? Winnie Mwangangi. Okay. Thanks Winnie. Na pole sana kwa yale ambayo umepitia. Ni chungu sana kuangalia kitu ambayo umefanya kazi kwa hiyo miaka yote ikipotea hivyo bila kukubenefit. Ukiangalia nyuma, uko na regrets gani za the decisions ulimake wakati ulikuwa mdogo? Mimi hiyo wakati nimeingia kwa kazi, ningejua, ningekuwa nafanya kazi tu nikiweka pesa kwa akaunti ya mamangu. Sio vizuri kuamini mwanaume. Huyo mjazaliwa na yeye tumbo moja, si damu yako. Kitanda ndio imekukutanisha na yeye. Sorry. Take your time to tender okay. Kwa konta. Nitakuuliza advice ule mwanamke saizi yako kwa ndoa. Na nafikiria kwamba wewe ulikuwa tu na kibati mbaya kuinvest na mtu ambaye alikubetray. Speak to that woman. Naweza sema hivi, ukiwa kwa ndoa sio mbaya na sio vizuri. Juwezi sema ndoa ni mbaya. Si kwa watu wote, but usiamini mwanaume. Mwanaume anageukanga. Kama unafuna usitaki kukaa kwa nyumba, amuka. Mwanaume akileta 5 na wewe unaleta 5 yako. Jua ukileta yako hakuna siku huyu mwanaume atakudharau. Ama hata akikuacha utakuwa na kitu yako. Kama umepata 100 yako, make sure ukimletea 50 umeficha 40 bobo yako, kula 10. Shida inatokeanga kama hii yangu. Juu kama mimi ningekuwa na ficha ingine kando, singekuwa hapa sasa. Ningekuwa tu naendelea kama wanawake wengine. Moving forward unaona kama utatrust mtu tena? Siwezi. Hiyo siwezi. Hiyo nayo nisikudanganya. Siwezi afunga. Hiyo ndoa, hata ndoa sitaki. Hiyo miaka 8 sitaki. Imepotea tu hivyo. Mimi sitaki. Wacha tu nikae niweke uaminifu wangu kwa watoto wangu na nikae na wao. Hivyo tu. Nini ninakupatia nguvu ya kujikaza na kuendelea despite hii machungu yote umepitia? Mimi nakupatia hope.
Hii kwa ndoa hapana, ndoa ni nyororo ingine ukiingia unajiweka. Ama ndoa kama uende upatane na mtu orphan, hiyo utakaa na yeye. Lakini mtu mwenye ako na wazazi na anasikizana sana sana na wazazi wake, hapo hakuna ndoa. Utakuwa unangeuzwa pande na pande nyingine. Unaumia, tuna dakika ya mwisho unakuja kuachanishwa. Ama kama umeolewa usitake kukaa Nairobi. Una kazi, enda nyumbani. Enda fanya kazi huko. Upate chako huko. Juu kama mimi saa hii ningekuwa nyumbani kama nafanya nini huko. Unajua saa hii singekuwa na shida ya nyumba, juu nyumba ushagosi niko na nyumba. Sasa saa hii nyumba Nairobi ni pesa. Kila kitu Nairobi ni pesa. Unataabika tu bure. Kama ningekuwa nyumbani singekuwa na shida yote. Juu yeye tu angefanyia vituko zake Nairobi. Akikuja nyumbani huko nimemea mizizi. Lakini wapi? Nyumba mimi ushago sijawahi jenga nyumba. Ni ile tu yenye walijenga wangu na wazazi wake. Na hiyo huwezi enda kupeleka. Hiyo huwezi hiyo. Hata utasema ni kwako aje. Una shamba huko. Mwanamke ni ule unaenda nyumbani unaambua ile saidi ni yako. Unajenga nyumba, unaanzisha msingi huko. Lakini kama hapana. Hiyo ni ngumu. Nini nakupatia hope ya kuendelea na maisha kila siku? Na watoto wako wako wapi sasa hivi? Watoto nilipeleka nyumbani. Wako shule? Hawako shule sasa. Sina pesa ya kuwarudisha shule, walitumwa pesa, sina pesa. Wako tu. Pole sana Winnie. Kabla tumalize, kuna kitu ambacho unasikia ungependa kutoa kwa roho yako kabla tufunge? Hii ndio chance ya kusema. Wow. Umetosha? Pole sana Winnie. Na tunashukuru sana that umejikaza ukajielezea vile umeweza. Matumaini yetu ni kwamba kuna mtu pale nje atasikia story yako na ataguzwa na atasimama na wewe ili upate a second chance ya kuanza life afresh na watoto wako. Na tunakutakia kila laheri. Si ni sawa? Okay. Asante. Karibu. Tuko family. This is such a heartbreaking story of a woman who is so hardworking, but she has nothing to show for it because she trusted someone with her all. Are you there and you're willing to stand with her and give her a fresh lease to life? Help her stand with her children. Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment and support her get back on her feet. And thank you so much for staying with us till the end of the show. Till next time, always keep it Tuko.